coulda. Cock up, girl. Show your talent and skill. Red label wine, you a turn on the chill. Like a bussin' on me head like grenade. But I'll wait me talking, delay me on it. You got a show to me, glad me come out. Ready, Philip, put your talk in a mood. Road me lit, me no want, see no hoes. See a rave, and a wait, and it's on to come out. Pull up, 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 pull up. Shida ni internet yako imeanza kuhang, sijui tumefika wapi. Alafu mtu wako wa kamera juu ile position mzuri. But I'm going to give you a run for this and let's see what people say. Stop voting. Tumpatie pesa ngapi huyu? How much money do we give her? Arakaraka tukisonga, remember we have 10,000 Kenyan shillings to give out. 10,000 Kenyan shillings from I am Shakila. Let me just look at my M-Pesa. Bwana kama pesa nyingi imeongezeka hapa hivi. Let us see. I see 200 Alistair Vugunye, thank you. 100 Emily Teuri, that's 300. Ian Manyara, 5 Bob. 100 Masi Mwangi, that's 400 Kenyan shillings. Ellen Gogo, Nisha Sema. Liam Kioko, Nisha Sema. Valentine Kioko, Nisha Sema. Brian Nyamoya, Nisha Sema. So that plus 400 Kenyan shillings, you're talking about 20,400 Kenyan shillings. Ujupati pasangapu, arakaraka tukenanga. Arakaraka. Wasei, arakaraka. I see 500, I see Nini, 200. Check it. I'm going to give you 1,000 Kenyan shillings, manze, tukisonganga, rakaraka. Please slide in my DM. Your internet, manze, imekufail. Ungefanya vitu zingine poa sana hapo, manze. Ni vile internet yako imekufail. Shakila, I have your money. Where are you, Shakila? Now, this lady I'm putting next is all the way from Tanzania. She DM'd me yesterday. She wanted to join, but aliogopa. But right now, she is here. All the way from Magufuli land. Let's see what she got. Oya, vipi? Umeshindaje leo? Kuko poa. Tanzania, kuko vipi? Kuko poa. Kuko wapi saizi? Nipo da. Kuko da, Dar es Salaam. Yeah. Wataka ngoma gani? Nataka kata ya techno. Wataka kata ya techno? Yeah. Sasa, lakini nyumba ambayo kuna giza sana, tunaona blue peke yake, unaogopa kuwasha stima na nini? Watu watakuwasha stima, tukuona vizuri. Washa stima tafadhali, usiogope, zavaa kofia ufunike sura vizuri kama ugopa. Lakini tunataka kuona vizuri. Labda nikibadilisha taa, maana nimeka blue. Umeka blue ndio sione? Yeah. Mbona basi tiki wa Kenya wote wataka kuona ukirepresent Tanzania basi. Twende basi, twende bila wa Kenya watasema, twende basi. Weka simu vizuri basi. Eka simu vizuri, it tilts. Tilt simu vizuri tuone. Nianzishe? Yeah. Sawa basi. Waweza tilt kamera tena iangalie chini kiasi. Tuona mgongo peke yake. Tuona mgongo. Wait. Nataka uoneshe wa Kenya vile hii mambo yafanywa huko da, nikwambia. Watu waangalia hapo wasema, wataka kuona viura vya da. Wataka kuona watu wa da ambao kama wajua kucheza chura. Egemesha kiasi, iangalie chini kiasi. Chini kiasi, kawa iangalie chini. Tuatakuona chini. Hivo basi. Hemu tuone. Songa mbele tuone vizuri. Thank you. Twende, usiogope, twende.
hapo tu. Hapo tu. Apo basi. Ulikuwa na compete ama ulikuwa na tufurahisha? Wataka pesa ama watufurahisha tu? Nataka pesa. Wataka pesa basi. Oya, Wakenya wazangu, nakwambia ni wakati wa kupiga kura. Msururu uanze, nakwambia. Mambo yaanze sasa. Wewe unapata daletu kutoka Tanzania, daa tupate pesa ngapi? Hapo chezani kaa nini? Anzeni leteni kura zenyu, nakwambia maoni yenu ndio ambayo itamsaidia kutengeneza pesa nzuri hapa. Hey, naona watengeza ndanda hiyo. Mwa Magufuli tumpati pesa ngapi? Kwa semeni hakara kabisa, tumalize basi. Pesa ngapi huyo? Wakenya wenzangu, kura zenyu, kura yako, haki yako, tumpatia milioni ngapi ya Tanzania huyu? Stop voting, vote. How much money do we give her? All the way from Dar es Salaam. No, 1,000 a kid. 1,000 a kid. No, 5K. I see 1K. I see 5K. Vote ya mwisho, Kenya, all the way from Dar es Salaam. Vote ya mwisho. Wakenya tumpatie pesa mzuri, sidhani tumesota bana. Wajua Wakenya liko na pesa. Sasa. Cheki. Tifa. Hey. Hey. Oya. Kwendaje tena huyu? Ameingia sasa na ngoma. Ngoma ndio imeingia sasa. Muziki ndio imeingia. Roho ndio hiyo imeingia. Tifi. Hey, tifi, nenda kupata shilingi 2,000 ya Kenya. Na kupata shilingi 2,000 ya Kenya. Asante sana kwa kuja. Tafadhali ingia pale DM niambie vile ambavyo ndakutumia pesa. Kama Tanzania kuna pesa ndakutumia mpesa. Thank you very much for coming through. Watu wamesema nikupatia shilingi 1,000 lakini nitakupatia 2,000. Ndio sema Wakenya wana pesa. 2,000 hiyo ni pesa ngapi ya Tanzania? Acha niwaambie saa hizi. Woah. 2,000 Kenyan shilling, 2 Tanzanian shillings. Na mseme Wakenya wana pesa. Oh, anga. Ai! Uno mchana tumelipa pesa nyingi kabisa. 43,000. 43,000. Hiyo ni pesa nyingi sana. 1,044.3. Wewe. Tuna basi, let's see who's here. Shekila waiting for you, got your 10,000 Kenyan shillings. Ude mambaya ndio Shekila kwa wapi? I cannot see her, man. Bro, umetuma Alex Maina, you've sent 10,000 Kenyan shillings. I'm not seeing this lady anywhere here. Alafu natumia bojinga hapa, Saitan! Utakule ile block bana. Where are my ladies at? Wale madema ambao tuli sign up leo kuja tu. Let me have this one. Let's see. Bro, she's not around. Hey, vipi.
vipi? Oya. Oya. Mami. Oya. Kabla request ngoma. Pele nyuma vizuri, tafadhali. Shika tu nywele ukae presentable alafu ndo ukuje sasa, mami. Tafadhali. Wewe uko umekuja huko umechonga chonga viazi alafu unakuja. It is not presentable. We are here to look at something sexy. Ah! Anga huu. Anga hao. I am Shakila ndio huyo ameingia sasa. I am Shakila. Brother, nimempata 10,000 Kenyan shillings. Nimempata bro. Bro, nimempata ndio huyu. For 10,000 Kenyan shillings, Alex Maina ametuma. Ametuma 10,000 Kenyan shillings. Kwa udem. Alex Maina ametuma 10,000. Let's see kama 10,000 inaweza. Wacha tuone manze. 10K imeenda tu hivyo watu wangu. Watungue. 10,000. Brother. Nataka tuongee tu serious. Uko wapi sasa hizi? Unafanya nini zaidi brother? Umekaa. Naona umesimama hujakaa brother. Ile tunaweza kufanyia unaona. Yaani wewe sura ngumu kama ngumi ya demakufu. Alafu unakuja hapa kutuwezia time block. Saitani bure kabisa. Takataka. Yaani huyu jamaa aliyena amecreate. Yaani you have time. Ameenda amecreate the same account yule mtu Shakila. The only thing amefanya amechange one L ndio amechange. Yaani useless people. Useless. Wewe brother spatu Shakila wako. Itabidi tumechange rieng. Hebu niambie pale WhatsApp tuchange rieng haraka. Let's go. Shiko Bay. Let's go. Shiko unable to join. Imekataa. I don't know what the problem is. From my end nimekuongeza ikakataa kujoin. Imekataa kujoin. I'm adding someone right now. Let's see. Yeah. Hey. Hi. Yeah. Wait. Hey. Hey, madam, uko wapi sasa hizi? Where you at? Uko wapi? Nike JJ Diamond. Uko wapi? Ngoja kwanza kwa Nairobi. Nairobi. Hey. Upande gani ya Nairobi huko? Kabla tuanze, uko na maziwa kwa nyumba? Uko na maziwa? Hey, Jamal Gaddafi happy kiko karibu. Maboy wangu, Rice Water iko wapi? Jeje by the way, naambia mtu wako kamera songe mbali. Alafu kama uko na torch tafadhali washa torch tumulike vizuri. Kama uko na simu nyingine washa torch hapo hivyo tuangalie vizuri. Oh, astaghfirullah. Yeah, alhamdulillah. Ha. Oh, okay, nimekuwa na ngoma, nimesahau. Sorry. Hey, sawa. Maziwa, tuende basi. Ni mchezo wa maziwa juu ya maziwa leo. Tuende. Yeah, you're pretty jacked.
How much money do we give her? Remember, we got 19,800 Kenyan shillings and 10,000 Kenyan shillings for this lady called Shakila. But kama Shakila, where is the Alex Minor? Please tell me, who else do I give this money? Ama ipasa tutupe publicly, irudi kwa public, irudi kwa umma. But you want to come at jegi jegi. Watu kama jegi jegi. Oh. Oh, whoa. Oh, jegi jegi. Woo. Oh, some of your love, some of your love, some of your love, and some of your love. I see 2,000. Oh, whoa, whoa, whoa. I see 2,000, I see 5,000. Eh, jegi jegi, tupati pesa ngapi, tupadali. Tupati jegi jegi pesa ngapi. How much money? I will start voting, you see 3,000. I see 10,000. She will, kwanza tu my pala mpesa mtuone tupati pesa ngapi. Please send, I want to give her much money, but I think what we have right now is 10,000 Kenyan shillings. To give away. See, I see 200 from James Getonga. Thank you very much. Michael bought it 100. That is 300 mingia. We're talking about 20,100 Kenyan shillings. 20,100 Kenyan shillings. Nakumbuka kwamba 10,000 yenda kilas. Pokuja basi, chakule pesa. Hey, apewe yote wewe. Relax, kwa mpole. Cheki. Jiki. In a weather, Alex Minor, I'm still waiting for you to tell me whether or not to get this money back to the public. Kwa sababu demo wako atumuoni, wale maboya ambao wako hapo, wanatuma tu ujinga pale, wanatuma ujinga. Let's see who else is here. Kuna demo wa Magufuli amekula 2K, sorry, amekula 43,000.
Demo Magufuli amekula 43,000 leo. Siamini hao watu. Huni cha kila mgani. Ati acha niangalie. Ati sio wewe. This is a fake Shakila, sio wewe. No, sio wewe, Satan. Bure kabisa. Kuna deba hapa anaitwa fire waste, acha tuone. Wacha tuone fire waste. Wacha tuone. Yo, fire waste. Hawezi kuona request una decline. I'm gonna block you. Let's see who's here. Where are my ladies at? I'm a demo copy. I'm a request right now. Ladies, if you want to come through, request right now. I'm looking at it right now. I want to give you a chance. Remember, you're playing for 18,100 Kenyan shillings. Sawa, bro. Umesema unatafuta mwingine. Tafuta mwingine alafu niambie. Tafuta mwingine uniambie. 100 from Carol Musembi. Thank you very much. We're playing for 18,200 Kenyan shillings. You see, I tell you, if so moja mnatuma hapa, you don't know how much you're helping these people out, man. It means a lot. And at this time, I want to tell you guys, I think ever since we started this show, we've raised more than 500,000 Kenyan shillings in the past 9 days. We have successfully raised 500,000, and all that money has been paid to more than 120 ladies who've entertained us. So this time around, guys, I just want to clap to you guys. Thank you very much for coming through. Thank you very, very much. More than 120 ladies, more than 500,000 Kenyan shillings has been raised, has been sent through. Thank you very much. Hey, manze, watu wa Safaricom sinaonanga transaction zangu wanashtuka. Every day, manze na kankam tunafanyanga mpesa kazi bana. I'm adding someone, acha tuone. Relax, guys, I'm adding someone. I'm a dev, do I take time kuadika manze. Ladies, please, tufanya haraka haraka. I'm adding someone, hapa hivi. Anasema waiting for Lavina Ivy. Let's see. Acha tuone kama Lavina Ivy anachobamba kijejejeje hapa. Let us see. Ah, we're gonna mchezo huyu. Let me add someone else. Okay. I'm adding someone at the point. Spence 254. Let me say this. Spence 254. V sweets declined. V, I'm gonna block your ass. Spence 254. Kamu kwapo tafadhali. Spence 254. Kamu kwapo. That 10,000 Kenyan shillings imekuja kwako. Sponsor from the US of A, I'm saying 10,000 shillings inakuja kwako kwa sababu hatujapata UDM. Spends 254, 10,000 Kenyan shillings is all yours. Wallan. Oye, vipi? Hey, kwani umetoka kwa sufuria ama umetoka wapi? ume assume the position. Chaki, kwani uko na lights bright ama ni za blue peke yake? Blue ndio dhambi, si ndio? Kitu. Oh, okay, sawa. Tukwekee ngoma gani? Jeje. Sawa, Jeje coming through by Diamond Platinums. JJ by Diamond Platinum. Cheki, watu wangu, cheki. Madev, mkikuja hapa tafadhali vaeni nguo tafadhali. Staki mashida, vaeni nguo. Tusianze kuslip mavitu hapa. Manze, na hata dance vizuri. Hatujakuja hapa kuona uchi tafadhali. Tumekuja hapa tafadhali.
let's have a same show. Kuna show ambayo iko na adabu, iko na adabu tafadhali. Wewe apewe makofi huko na kwenda huko bana. Nunulie bulb ambayo inaaka vizuri. Eh. Aje bulb